hivi kuna nini huku? Wewe kwanza unasema pombe hapo, unaitwa nani? Kwa majina ni Ian. Okay, Ian. Hivi mnanijua kweli? Nakujua. Ni sawa. Mnataka nini basi? Leta pombe. Ah, ndio hiyo basi, ndio hiyo basi. Shika. Leta pombe tulewe. Ndio hiyo nimeshawapa, leweni. Hizi pombe za Kisumu ni kaa soda. Tunasema nini? Kaa soda. Leta hiyo pombe, leta. Leta. Siwezi bila pombe. Leta. Sitaki kujua. Alafu Toka. Nasema toka. Amidiji. Nasemaje pombe ni soda?